So hamjambo, hamjambo tena. Leo nimesema tutengeze mangolasi. Mangolasi ni smoothie ya mango, na hapa tuko na ingredients zetu. Hapa niko na ice cubes ambao tutatumia, na hapa niko na hizo mangoes ambao nimezichop. Niko na sukari kiasi kwa sababu mango yetu iko tamu, alafu niko na yogurt. Okay. Kisha niko na iliki ambazo nimezi twanga hapa, nimezi crush. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja, tutaweka mango yetu. Tosu. Tutaweka mango yetu hapa. Mimi nimetumia mango tatu, na tutafatizia na yogurt. Yogurt ni kikombe kimoja. Alafu nitafuatizia na sukari hii kiasi hichi. Alafu nitatia na iliki kama nilivyokuambia, iliki nitaitia humu ya kufanya mango yetu hii iwe na harufu nzuri na iwe tamu. Alafu nitatia ice cube zetu hizi. Okay. Alafu tatia maji kidogo ndo tuweze kuisaga. Kwa hivyo maji ambayo nitatumia ni kiasi hichi. Tutaongeza hapo kidogo. Okay. Tutamalizia ino sukari yetu ya mwisho. Okay, alafu tutaenda kusaga mango yetu. Tutaisaga hapo, uko tayari na blender lako. Sasa naona kwamba imesagika na kama unavyoiona. Kwa hivyo tutaifungua na mimi nitaitransfer hapa, kwa sababu nilikuwa na maembe matatu, nitasaga yale mengine yaliyobaki, alafu nitaitransfer hapa yote ili ichanganyike pamoja. Okay, so nitaitia hapo. Humu unaona ilivyosagika, iko very smooth na iliki zetu pia zimesagika. Kwa hivyo ili embe lingine lililosalia nitalitia humu nisage pia, alafu nichanganye juisi yetu humu. So tutamalizia. Kama unavyoona mangolasi yetu iko tayari, na mimi nimeiweka tutti frutti. Hizi zinaitwa tutti frutti, unaweza kuziadd on top pale kuidecorate juice yetu, smoothie yetu ya mango. Okay, asanteni. Na wewe ukipenda pia tengeneza yako, ujaribu nyumbani. Okay, thank you for watching, don't forget to subscribe.